uko na madono unajinua Prado. Eh? Tunajua uko na pesa. Wewe ukiomoka hivi bana. First car of choice hapa, chukua Prado manze. Eh? Tujue uko na pesa. Kuna Prado nyingine hapa, hii ni bronze color, kuna pale white na kuna Prado nyingine pale nyeusi. Okay? Yeah, kama hujaridhika na hizi. Sawa, kuna mnyama mmoja hapa from Germany, BMW X4. Hii hapa 5 million. Gari safi. 2.8 liter petrol. Lakini kwanza before tufike hapa, wewe ni Mkenya na umeomoka, umepata tenda kasafi, umeanza kuwa MP juzi na unataka gari safi. Kujia Prado, unaona Prado ndio hii hapa. Prado safi, kwanza umekea off-road tires zingine noma sana. Neno una campaign huko kichakani huko. Eh, majamaa wanakupigia kura, unasonga, eh? So kama umepata mapesa juzi, unataka kujua uko na do, kujia Prado. Kuna Prado hapa, cheki, acha niwaonyeshe ndani. Hmm? Na cheki kama hii, hii ni 7-seater. Yeah, leather interior, unaangalia venye iko fit black. Kwanza hii si leather hii. Hii ni kitu kama ongezo. Hii ni cloth interior unaangalia. Yeah, alafu umekewa cover za leather. Iko very soft manzi. Alafu angalia huko 7-seater. Wewe bibi yako, watoto wako na watoto wa sister yako na brother yako wote wanatoshea hapo. Angalia huko mbele. Gari safi, hii ni uzito tu tupu hapo. Okay, sawa. Let's say hujapenda hii. Utupee tu reason nyingine hapo yenye it makes sense utuambie uspend gari nyeupe. Acha tukuonyeshe bronze color uangalie ndani inakaaje. Angalia hii beige interior. Sasa hii imekuja na leather ukweli. Hii ni leather sasa hii. Eh, iko na electric seats, at least unaweza adjust electronically. Angalia uko ndani venye iko fit, controls ziko safi. Beige interior, kuna ka screen pale ya kukudanganya macho. Uko nyuma na kila kitu viti unaangalia beige interior. Hadi kule pia, hii pia ni 7-seater by the way. Sawa sawa. Acha tuangalie ile nyingine nyeusi iko na nini. Cheki. Eh, 7-seater, 7 seats kule nyuma. Eh, third row, angalia hapa kuna cup holder yako, unaweka vikombe hapa na nini, mkunywa juice. Tu hii barabara yetu haita allow hizo vituko. Sawa sawa. Aha, hapa kwa engine bay kuna nini? Hapa kwa engine bay kuna nini? Watu wangu, cheki. Hapa ni engine bay. Yeah, 2.8 liter yako iko hapa. Sawa sawa. Yes, twende kazi. Acha tusiruke hii BMW. Hii ni BMW X4 twin turbo. 2.8 liter. Yes, petrol engine. Alafu hii ni M spec. So hii ni maanisha hili ni na competition. Sawa sawa. Hapo tu ni mambo ya mbio. Haya, hapo kuna gani nitwaje? Honda Vezel RS. Honda Vezel RS, hadi badge zake ni golden. Sijui kama pia gari yenyewe ni golden, sijui. Tuendelee na Prado yetu. Prado nyingine hapa ya black safi. Wewe kama upendi vitu nyeupe nyeupe, unakujia ya black. Alafu tunasonga na rada. Tunapelekana na rada, gari safi hapa. Sawa sawa. Yeah. So wale jamaa Prado, kujeni. Tuko na nyinyi hapa. Mambo imechemka, mambo iko sawa. Tuko fiti. Gari zipo.